Yes, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea channel hii, hakikisha unabonyeza subscribe chini ya video hii. Taarifa njema kwa wanafunzi wa vyuo, nitakusomea taarifa hii ambayo imetolewa na bodi ya mikopo ya Tanzania kwa wanafunzi wa elimu ya juu kama ifuatavyo. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, yani HESLB, inapenda kujulisha umma kuwa upangaji wa mikopo ya stashahada, yani diploma, kwa mara ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umekamilika na imetoa orodha ya wanafunzi waliodahiliwa katika vyuo 36 kwa ajili ya kukamilisha taratibu za malipo. HESLB itaanza kupeleka fedha kwa wanafunzi waliopangiwa mikopo hiyo katika vyuo husika siku chache zijazo, na wanafunzi walioomba mikopo katika ngazi za stashahada wanashauriwa kupata taarifa za kina kupitia akaunti zao walizotumia kuomba mkopo maarufu kama SIPA. Kwa hiyo taarifa za allocation ya mikopo au ya mkopo wako utaweza kujua moja kwa moja kwenye akaunti yako uliotumia kuombea mkopo huo. Utaratibu wa malipo ukoje? Utaratibu wa malipo kwa wanafunzi wa stashahada waliopangiwa mikopo unaendelea, na maafisa wa HESLB wameanza kwenda katika vyuo husika ili kukamilisha ama kushirikiana pamoja na uongozi wa vyuo ili kupokea taarifa muhimu za wanafunzi zikiwemo za kibenki na namba za usajili vyuoni. Mikopo kwa ngazi ya stashahada imetolewa kwa mara ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwa wanafunzi waliodahiliwa katika fani sita za kipaumbele kama ifuatavyo. Kwa hiyo listi ya majina hayo ni kwenye fani sita kama ninavyozisoma hapa. Namba moja ni Health and Allied Sciences, namba mbili ni Education and Teaching, namba tatu ni Transport and Logistics, namba nne ni Energy Engineering, namba tano ni Mining and Earth Science, na kozi ya sita ama fani ya sita ni Agriculture and Livestock. Kwa hizi ni kozi sita ambazo zimepewa kipaumbele katika kutoa majina ya wale ambao wamepata mikopo kwa ngazi ya diploma, yani stashahada. Hitimisho. HESLB inawashauri wanafunzi ambao wana sifa na ambao hawakuomba mikopo ndani ya muda uliokuwa umetolewa awali, yani uliotolewa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, wafike kwa uongozi wa vyuo walivyodahiliwa ama wapige simu namba 0736665533 au watume barua pepe kupitia info@hesb.go.tz au waweze kutuma ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba 0739665533 ili kupata ufafanuzi zaidi. Imetolewa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Jumatano tarehe 29 mwezi wa 11 2023. Hiyo ndio taarifa njema ambayo imetolewa na bodi ya mikopo Tanzania. Thank you for watching. Usisahau pia kusubscribe channel yetu kama ni mara ya kwanza. Lakini pia unaweza uka like uka